Na mimi nataka niambie Morara na mandugu zangu ambao tunapiga siasa, kando na kuwa Mkisii, Mluya, Mjaluo, Mkamba, lazima tukue united, tushikane. Ukienda individual, Ruto atakumaliza. Ruto ni mnyama. Ruto ni mnyama. Mimi naambia hapa. Ruto ni mnyama. Ruto apendi mtu kumkosoa. Rigathi Gachagua amebanduliwa kwa kukosoa Ruto. Rigathi Gachagua kutolewa kwa grupu ya WhatsApp ya serikali ni kukataa mambo ya Ruto. Na ndio Simba anaweza ambia Ruto enough is enough. Sasa wabunge wameogopa. Magavana wameogopa. Hakuna mtu anaweza simama kama gavana aambie Ruto wewe unafanya kitu mbaya. Hii ni mzuri. Wote wanalamba matako ya Ruto. Wote. Wote. Magavana wote wanalala kwa state house. Wanafanya umalaya huko ndani. Hoja ama kujadili mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya ama demokrasi yetu ya Kenya, katiba. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi right now I'm 35 years. 35 years ukiangalia bado sijafikisha mtoto secondary. Bado nangangani. And Mr. Speaker, tuchukulia hii maneno mchezo, hizi vitu Ruto anafanya tukichukulia mchezo, sisi vijana na wale watoto ambao wako nyuma yetu watakuwa na shida kubwa sana. Point number one, mimi nitaanza na hii mambo ya Rigathi Gachagua. Mimi Nuru Okanga nilisema Rigathi Gachagua aende nyumbani na nikafurahi sana kwa hii bunge. Na tulikuwa watu wengi, sikuwa peke yangu. Hiyo mocho nikaenda kwa bunge, ikapita, ikaenda Senate, ikapita. Rigathi Gachagua akaenda hospitali. And Mr. Speaker, nikakuja kufuatilia zile vitu Gachagua alikuwa anaongea kama ametoka hospitali. Na niliongea hapa watu wakasema sina msimamo. But mimi kama Nuru Okanga najiamini. Na ukiona mimi naongea, naongeanga hata kama sina msimamo na kupatia reason kwa nini naongea hivyo. Reason number one, Rigathi Gachagua alisema alikataa finance bill. Number two, Rigathi Gachagua alikataa house levy. Number three, Rigathi Gachagua alikataa mambo ya airport, Adani kuchukua. Number four, Rigathi Gachagua amekataa time limit ya president. Kwa sababu aliambia Ruto, pia mimi nataka kuwa president. Uwezi ongeza miaka saba. Na ukiangalia hii Kenya, tangu siasa ikuwe moto, tangu Raila ajoin Ruto, Rigathi Gachagua ndiye anasimama kwa gari, anakataza Ruto. Anamwambia angalia wananchi wanakufa njaa. Rigathi Gachagua the same. Alikataa mambo ya kubomoa nyumba. Ruto akalazimisha watu wabomolewe manyumba. Leo hivi nje tunaongea, kuna wamama, wazee, wale walikuwa nakaa pale chini, hawana manyumba. Hawana mahali pa kuanzia. Wamerudi zero. Kwa sababu ya William Asamwei Ruto. Na Rigathi Gachagua aliambia Ruto, hii njia unaenda nayo sio mzuri. Angalia wa Kenya ndio walikupigia kura. Tajiri apigangi kura. Siku ya kura, matajiri wanaendanga kukula Viagra, kukulana huko kwa lodging. Mwananchi wa chini yule anakata sukuma. Yule anaendesha boda boda. Yule anatembea mguu kwenda Australia, yende anapiganga kura. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Ushaisikia kura zimehesabiwa, Karen zimetoka ngapi? Huko Runda, Karen, Lavington ndio matajiri wanakaa.
Ushaisikia Darling Sanda iko Lavington ya kura? Ushaisikia Lavington? Ushaisikia Runda? Kuna kituo ya kura watu wanapiga huko? Ushaisikia mwaka gani? So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga leo inaweza kosa msimamu, lakini kesho hii maneno naongea itakuja ku affect wewe na mimi. Sasa hii nafaa tuongee, tukataze Ruto ujinga. Tuambie Ruto wacha ujinga. Bwana Ruto ni Mungu, namuogopa wewe? Ambia Ruto wacha ujinga. Sisi mambo ya miaka 7 iweze tusaidia. Wamama wanakufa hospitali. Leo nimekuwa hapa Mama Lucy. Dawa hakuna. Kitanda ni watu wawili. Kitanda moja imebeba watu watatu. Alafu Ruto anakuambia kesho anapeleka motion kwa bunge kuongeza term limit ya president. Wewe uka hapa unasema unapiga makofi. Ruto aende paka 2032. Ukiangalia mtu kama huyo ako na vitu mbili. Hajaoa, ana nyumba hapa Nairobi. Mtu mwenye ako na watoto watatu kwa nyumba na ameoa na analipa rent, hawezi kuja kusupport Ruto hapa. Mwenye ako na akili mzuri, anaweka paketi moja. Mwenye analipa school fees, unanunua unga mfuko moja, unaweka kwa maji yote. Na watoto wanameza kama mchwa. Ruto amefanya hata unga ya Kenya haina value, haina uzito. Ukiweka kwa maji ni kama umeweka mchele. Kama ile banaleza linduri. Mtoto anachukua tu na mezi naendea kwa mgongo. Mama anapakua mboga, ugali imeisha. Sasa hii watoto anakula ugali bila mboga. Alafu mjinga mwingine ananiuliza ati unga mfuko ni pesa ngapi? Don't be a stupid. Lazima tuangalie inji inaenda wapi na inatoka wapi. Historia. Raila Odinga nao amejaribu kufaidia hii Kenya. Ati mambo yake imeisha. Akae kanda tuachie Kenya. Sisi tupambane na huyu jamaa. Tumeng'ang'ana mara 5 kama baba tunataka kuwa rais. Yeye atakangi. Raila Odinga atakangi kuwa rais wa Kenya. Atakangi. Raila atakangi kuwa rais. Angekuwa rais angekuwa kwa serikali. Yeye anatakanga aibiwe, aende kotini, wamuite kwa meza, apige budget yenye pesa alikambenia, waweke kwa akaunti, aanze maandamano. Baba, kaa kando. Siasa Kenya, achia sisi. Tuko tiyari. Wewe ulifungwa miaka 8, hata Okanga ako tiyari kufungwa 9, kupigania inji. Mimi nitapigania inji. From today, Baba Raila Odinga, ukilemewa na yule Mujibuti, rudi tupo na pole, enda Karen. Halale. Sisi tutakuwa tunakuja na sukari. Kama ni kilo 10, kilo 20, unatupatia advice. Tunatumia. Lakini kwa siasa ya Kenya, kaa kando kidogo. Go and sit there. When I'm speaking, I don't like nonsense. Mr. Speaker, tuko na uchungu katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu vitu zinaenda mbaya, na Raila kwa sababu anaenda EU, hawezi ongea. Na vitu zinaenda mbaya. Ruto anang'ang'ana term limit ya president, ujue ya kwamba governor ataenda miaka 7. MCA miaka 7. MP miaka 7. President pia miaka 7. Kama miaka 5 imekushinda, miaka 2 ndio utaweza kufanya kazi. Wa Kenya, lazima mjitokeze na tukua unity. Na mimi nataka niambie Morara na mandugu zangu ambao tunapiga siasa, kando na kuwa Mkisii, Mluya, Mjaluo, Mkamba, lazima tukua united, tushikane. Ukienda individual, Ruto atakumaliza. Ruto ni mnyama. Ruto ni mnyama. Mimi naambia hapa. Ruto ni mnyama. Ruto apendi mtu kumkosoa. Rigathi Gachagua amebanduliwa kwa kukosoa Ruto.
Rigathi Gachagua kutolewa kwa grupu ya WhatsApp ya serikali ni kukataa mambo ya Ruto. Na ndio Simba anaweza ambia Ruto enough is enough. Sasa wabunge wameogopa, magavana wameogopa. Hakuna mtu anaweza simama kama gavana aambie Ruto wewe unafanya kitu mbaya. Hii ni mzuri, wote wanalamba matako ya Ruto. Wote. Wote. Magavana wote wanalala kwa state house. Wanafanya umalaya huko ndani. Makofi yangu tena. Makofi tena. Mr. Speaker, lazima hii nchi sisi ndio vijana na sisi ndio viongozi wa leo ama wa kesho. Tusiponyorosha Ruto, atatunyorosha. Before tunyoroshe, tuwe tumemwendea tumemnyorosha. And mjo Mr. Speaker, mimi nataka niongee hii kitu. Na mimi unajua naongeanga hivi either iende viral ama ikose kwenda viral ama Wakenya wasikie ama wasisikie, but mimi kama Nuru Okanga naweza kuwa nasaidia Wakenya na waoni. Sawa. Thank you. Ngoze. Mr. Speaker, give me 1 minute please. Nataka niambie Wakenya, itafika wakati kama wewe uko na trailer, uko na matatu, uko na wheelbarrow, uko na pikipiki, uko na bicycle, mkokoteni, uende upaki kwa barabara, urudi kwa nyumba yako ukitembea, ishinda hapo, jioni ilale hapo, iende hivyo wiki moja. Kashagwa must go home, Ruto must go home. Wote waende. Kwa sababu gani? Ruto ndiye alichagua Rigathi Gachagua kama deputy wake. Uwezi niambia ati Makanga ni mwizi, driver ni mwaminifu. Makanga akija sanya pesa ikitosha, anapea driver. Abiria nakaukiwa. Sisi kama abiria. Hii gari hatuna change. Driver ameweka change. Alafu anakuja kulaumu conductor. Ati conductor ndiye amesababisha gari ijakunywa mafuta. Makanga mwizi, driver mwizi. Makanga aende, driver aende. Tunataka Kenya mpya. Na narudia kusema. Wale wanapiga simu leo mnipigie kabisa mkinitisha. Narudi kusema hivi. Baba Raila Odinga tunakupenda sana. Tunakupenda. Lakini siasa ya Kenya, venye umenyamaza, venye Ruto anatutesa. Ukitoka yeyu kama umeshindwa. Wende Bondamba Karen. Oh, thank you very much, Mr. Speaker.